search for East African yo, star. This is Tusker Project Fame Season 8 manzi. Tumekuja na judges wote wenye wamewakilisha mashinani bana. Eh, unacheki aje. Ah, majudges wetu manzi. Huyu mimi hapa judge Mani Gaho manzi. Eh? Tukita kutusaka manzi. Eh? Sasa iko ndani na sasa kuna show manzi tunataka kuchapisha hapa. Ndio hivyo, Mani Gaho. Ngao. Ah, wenye wanijui mimi ni judge Kimangoto. Yo. Judge Mizengo hapa hivi. Yo, representing Cameroon by 2x4. Aha, mbaya sana. Mse wa kwanza manzi mwenye atakuja kwa stage manzi ni mkunaji manzi. I hope mnamjua. Willy Paul mwenyewe. Twende kazi. Boss, what do you have for us right now? Ama aje wasi? Manzi. Mi naitwa Willy Kwaze. Leo nimekuja kuwa kuna mbaya sana. Nyinyi majaji manzi. Naona, kukana upigana. Nikune wacha niko ama aniaje tuongee ukweli. What is nikune? Even me I do not understand what is nikune. Yes, that is true. You must know how to sound as an artist. Yes. An artist. That is an artist. Tell him what is an artist. Let's hear from another. For me don't agree with this person. Yangu ni yes. Yangu ni kweli, yangu ni kia. For me it's a no. And for me, it's a very big no. Yeah, when you mukunaji, kuna kabisa. Oni kote. Okay. Hey, Judge Mangaho. Naku appreciate sana. Lakini ama ya wajaji wengine, Mizengo na Kimangoto. Nyampeni huko. Nyampeni hata sitarudi tena. Kuna msee mwingine manze. Sijui kama namjua manze, lakini ana represent 3560. Tutamjua. Your name, young man? Yes, Bana. Mini lens in a couple of reckless manze, mother dear, with the motor panda. When you're reckless manze, eh? Oh, may even buy a banner, eh? Oh, eh, you look on a new parasia, eh? Eh, a parasitica, eh? Eh, Buzunguka Kiasi banner, eh? Eh, no evil okay, now show us what your mama gave you. Yes. Banana, mi na yo bas tunabakana. Hapo nyuma nasibika mnafanana. Mana kila day bana unaitangaza. Katangaze basi baby si upandana. Banda si upandana. Katangaze basi baby si upandana. Banda si upandana. Madibala na zinyama nikani kondonyo. Nikidungi nimepaka netachoma mboto. Nikidudu nikinyanya na poteza toko. Zikibundi zikinyana zipeleka soko. Kando tapo machapo mba ketowe toto. Pigwa finger na kidole kimeja mangoto. Na yote yopa na lock tana piga koto. San pigwa ra lock kupaka na joto. Banana, minayo bas tunapaka na. You're very tall. And also You are doing a very good job. Unafanya kazi mzuri ba. Recommendable. Very good. Reckless mwenyewe. Representing 3560. Hapa hivi bana. Nani Reckless umeweza manze? Manze, hata unakaa by the brother ako there bana. Hiyo sister ime manze umeweza. Hata kwa hivyo na sound hivyo. Big up manze. For me it's a yes. A yes. Hizo yes bana najua mmeipia kwangu lakini mimi nitawatolea mistari nitakuja tena nitawapigia mistari moja moto sana
I'm a tall, handsome, cute girl, guy, manze. Wana nipenda wasichana sana. Next! Now, what is your name? Mimi. X-ray, manze. And you are? I can see you have a good shape. Now, to honest, I can you go now, X-ray, manze. EMP Records. Deo Amora. Gengila Bundoxi. Napa hacha niwa. Masere, chaniwa. Izi kierere, chaniwa. Dambi zangu, chaniwa. Akiwe, chaniwa. Kesho ni zaidi ya today. Bona unaka, unauliza mbona. Bona mawazo ya today. Mimi ajaji keno dia lakini sijafurahia. Taniwa. Kwani unakuja kutua sisi kama machache? Mimi kwangu ni yes. Mimi umeniua. Mimi nataka hiyo kitu bwana. Actually. Kana keno dia. Wewe unageshaje mambo? Actually kama judge keno dia. A big no. For me is a yes. For me is a no. Ada ukauliwa uko. Naanguka. Mimi I have let you out. You're a very good shape. Like, I'm a judge. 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 I'm a